Alors, de minérale, Nairobi, oye! Nairobi, oye! Kwanza kabisa nataka kutoa apology ya mbunge wa Embakasi East, Mheshimiwa Babu Owino, ambaye yuko Mombasa anakuja na ndege ya jioni. Kuna maseneta wote ambao wako hapa wasimame tafadhali tuwatambulishe. Sijamuona seneta Edi, tulikuwa na yeye. Baba, mimi yangu ni mambo mawili peke yake. Maisha imezidi kuwa ngumu hapa Nairobi. Na nilisimama hapa Kibira nikaomba ndugu yetu ambaye mlipatia kazi ya governor anaitwa Sakaja. Nikamwambia saa hii na hii uchumi usifute watu kazi. Wale vijana wa NMS 700 bado baba huyu jamaa amewafuta kazi. Kila siku watu kwa ofisi yangu wanalia. Iko vijana wetu wa Jaluo wanakuwa wanauza viatu pale nje ya Nation Center, walinipatia viatu mzuri sana iko hapa. Lakini Sakaja hataki wauze viatu hapo na anawacha mahawkers kutoka sehemu zingine wanaingia ndani ya town. Hiyo ni haki ama si haki? Mimi mahali imefika baba, niseme nisiseme. Mahali imefika baba, mimi naona unitoe kwa hii kazi ya Senate, uniingize kwa hii county governor nifanye hii kazi. Kama huyu jamaa ameshindwa na hii kazi. Kwa sababu hata huko kwa Senate baba ni kama watu wameruka vichwa. Wewe fikiria Senator kazi yako umechaguliwa kuletea kaunti yako pesa. Wanaweka pale mswada ya kusukuma pesa kutoka 385 kufika 407. Senator mwenye kaunti yao hawana kitu. Senator wa Samburu anakataa pesa. Senator wa Baringo anakataa pesa. Senator wa Turkana watu yake wanakufa njaa, anakataa pesa ati kwa sababu Ruto amemwambia. Hii ni watu gani mliniweka nikae nayo bwana? Si afadhali nitoke huko Senate nikuje nifanye kazi hapa. Wangapi wanasema ni wachane na hii vitu ya Senate? Baba, si umeona wewe mwenyewe? Umeona wewe mwenyewe. Alafu iko jamaa mwingine, hao watu walituambia kwanza ilikuwa ati akiweka Biblia chini bei ya unga itashuka. Baada hiyo ikakuwa simpatie siku 100. Ikaenda ikakuwa miezi 3. Gashagu akaitisha miezi 6. Juzi mwingine hata bila aibu anaitwa Mudavadi. Ati anasema tuwapatie miaka 2. Wewe ukiangalia hiyo mwili ya Mudavadi anaweza kaa miaka 2 bila kula. Hiyo mwili ya Mudavadi hata alisema wiki 1 peke yake bila kula, si tutakuwa tumezika huyo mwanaume. Lakini anataka nyinyi ati mungoje unga miaka 2. Tuambie Mudavadi, kwa nini haikuchukua miaka 2 wewe kupata pesa ya kufungua ofisi ya bibi yako? Kwa nini haikuchukua miaka 2 wewe kupata bilioni 800 ya kununua magari, si ndio? Hawa jamaa kazi imewashinda, jewashinda. Imewashinda, wawashinda. Alafu baba akasema ati Sifuna pamoja na kina Otiende ati tuende tukae huko tuongee na hii watu kina Murugara na watu wengine kina Kalwale. Watu hawajielewi. Tunafika huko wanafikiria wanaweza confuse Sifuna ati wakiweka chai na mandazi hapo nitafurahi. Mimi ni mtu ya kudanganywa na chai na mandazi? Kwani mimi ni msichana ya class 2? Yeah? Tumeambia baba hiyo kazi ulinipatia mimi, nataka watu wa Kibira uniambie leo niendelee na hii watu kuongea ama nirudi kwa barabara na nyinyi. Wangapi wanasema turudi kwa barabara Tuesday? Tuesday. Asante sana. Nyinyi ndio wadosi wangu. Mukisema mimi nafanya. Na baba, next time. Next time kama Ruto anataka atitusitishe maandamano tuende kuongea, akuje aombe ruhusa hapa Kibira. Asimame hapa. Asimame hapa. Nyinyi mkikubali tuongee tutaenda kuongea. Mnakubaliana na hiyo? Wangapi wanasema akuje aongelee hapa? Asante sana, Mungu awabariki. Thank you very much. Nilisahau kutambua uwepo ya naibu wa governor.